hiyo ya gospel, Reverend Harriet asiniangalie vibaya. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Tusimame. Sasa tuna celebrate. Tusimame, tusimame everyone. Tusimame. Alafu nipe sauti. Ama huku tumeandikiwa barua ya neema. Nipe sauti, nipe sauti. Play it my friend. Fanya hivi tu. Fanya hivi tu. Kwa nipe hizo makofi rahisi. Ukianza kupewa makofi rahisi unatoa. Sio mtoto wa Diana. Nikki, put up, Benzi, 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 Nikki, put up.